بسم الله الرحمن الرحيم. هو مرآة الجسم وآلة التمييز. ndio kioo cha mwili na ndio kiungo unachotofautisha rangi na maumbile ya vitu. انه الباب الاكبر الى القلب. na ndio mlango mkubwa kuingilia moyoni. انه العين. nalo ni jicho. kwa hili jicho unaweza ukainuka ukawa wa juu, na kwa jicho hili hili unaweza ukaporomoka ukawa wa chini. ابن كثير روى في البداية أن إليزيا قال ابن عبد الرحيم خرجنا إلى أرض الروم تلتوكا سكوموليا تكيليكيا كتك أرض يا روما فصاحبنا شابا تكواتوكو باموليا نكيجانا ميونغو نمويتو لم يكن فينا أقرأ للقرآن منه هكونا أمبايا ليكوا كيجوا كسوما قرآن زيدياك ولا أفقه ولا أفرف عليكوا كيجوا دين زيديا كيجوا فرائض زيدي كان صائما للنهار قائما لليل alikuwa akifunga mchana usiku akisimama katika ibada. Tukapita katika ngome za Kiroma, fanazala shab, huyu kijana akateremka kwenda sehemu kukidhi haja. Wakati anarudi akaangalia kwenye ngome ile, akamuona binti mzuri, faashikaha wa taallaka biha, yule binti akamuingia moyoni akampenda sana. Akamuuliza kaifa sabilu ilaiki, njia ni ipi ni kupate wewe? Yule binti akamjibu akamwambia, la sabil illa bidukhuli kanasraniya, hakuna njia ninayoiona mimi isipokuwa ubadilishe dini, uingie katika dini ya kinasrani. Fa idha tanassart, utakapobadilisha dini, futiha laka albab, mlango utafunguliwa, na mimi biintidharik, nipo na kungojea. Fatanassara shab, kijana yule akabadilisha dini. Alikuwa akikesha katika ibada na ucha Mungu, lakini akabadilisha dini akaingia katika unasara. Ma huwa sababu? Kwani kilichompelekea kule nini? Al-ain, jicho liliangalia likapenda. Al-ain khatir, jicho ni la hatari sana. Kullu al-hawadith mabda'uha min an-nadhar wa mu'dhamu an-nar min mustasghir ash-sharar, matukio yote yanaanza na kuangalia, na moto mkubwa unaanza na cheche ndogo. Wataka furaha, wataka utulivu katika moyo wako, basi ipo katika kuinamisha macho yako na yale aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake atuambie sisi waumini, qul lil mu'minina, ya Muhammad waambie waumini, yaghuddu min absarihim, wainamishe macho yao, wayahfadhu furujahum, na wahifadhi tupu zao, dhalika azka lahum, hiyo ni utakaso kwa wao, ni bora zaidi. Lakini amri hii si kwa waumini tu, na kwa waumini wa kiume na wa kike. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa kulli lmu'minati, na waambie waumini wa kike, yaghdhubna min absarihinna, na wao wainamishe macho yao, wayahfadhna furujahunna, hadha alqalb, huu moyo upate utulivu na furaha. Hauwezi kupatikana utulivu na furaha katika kuangalia vilivyokuwa vya haramu. Allahumma ja'alna min alghadhina absarahum. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Umoja na mshikamano kwa mafanikio ya duniani na akhira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.